Na hizi wiki moja nimekuwa kwa serikali, nimeona hii serikali imefanya mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa hapo nje. Sikujua ile iko ndani. Lakini sasa nimeingia ndani, nimeona ile iko ndani. Rais, na kuomba wale tulikuwa tunaenda huku na huku tukiongea mambo, sasa utuachie tufanye tu na wewe. Mumekubali? Si mumeona Oparanya yule alikuwa anapinga kwamba ile ministry ambaye amewekwa na rais, umefanya vizuri kuweka Oparanya mwenyewe kwa hiyo ministry. Tunataka tuone kazi ya Oparanya. Alikuwa anasema ati hapa hakuna pesa yeye na kuli. Haya, tunataka, na amesema tayari kwamba ameona ndani iko kitu mzuri ndani. Mimi nakushukuru kwa sababu umesema sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Watu ambao wanaanza siasa mapema wapatiane muda ili tufanye maendeleo, na mimi nitakuwa mstari wa mbele rais kukuunga mkono. Na mimi najua hapa Kakamega hao ni mashemeji wako, watakuunga mkono hiyo serikali yako ya broad base. Sisi kama wana Kakamega tunakuunga mkono. Rais, shule zinafunguliwa za university mwezi ujao. Watoto wetu wengi wanatakana waende kule universities. Lakini fees ya universities, Mheshimiwa Rais, iko juu sana. Ile funding model ambayo umeanzisha ni mzuri sana, lakini pesa itachelewa kufika kule universities. Mimi naomba hivi Mheshimiwa Rais ya kwamba uamrishe wale vice chancellors na wale registrars wa universities wakubali watoto wetu waende universities, pesa iwapate kule ndani. Tusipofanya hivyo Mheshimiwa Rais, watoto wengi sana watabaki kwa maboma na watafika shuleni. La mwisho, nakubali na wewe kwamba kule Kuisero kuna stima inaendelea, kule Kuisero kuna maji inaendelea, na kule Kuisero pia Mheshimiwa Rais ametusaidia kujenga hospitali. Na tumefurahi Rais, umeongea mambo ya mbolea, umeongea mambo ya maji tunafungua hapa, umeongea mambo ya Linda Mama, umenifurahisha. Nimeongea nao mama, wamesema hiyo stima unaenda kuwawekea kwa markets na kwa manyumba. Hawa mama wanaenda kutumia hiyo stima na watengeneze na wazao watoto wengine, kwa sababu umetuletea Linda Mama. Kwa sababu umetuletea nini? Linda Mama, si namna hivyo? Simu shangilie siku ya leo. Sisi tuko na furaha, tuko na furaha kwa maana mtukufu rais ametuguza kama kina mama. Hii mambo ya maji isiongo yali ni kuiranga shikarikario wapishangwe na vigelegele. Ya pili tena, hii mambo ya Linda Mama, unapata wamama wetu wanataabika sana. Kwa hivyo mtukufu rais, tuko na furaha. Na pia furaha ingine, wale wenye nilisimama nao kama women reps wote wamepewa kazi. Shida sasa sio watu wa factory, watu wenye wanaharibu bei ya sukari. Your excellency, tunakuomba uambie waziri wako wa finance, waziri wako wa trade, wahakikishe kwamba importation of cheap sugar yenye inaharibu sukari yetu wasimamishe. Tunataka tuuze sukari yetu. Wajumbe wameuliza maneno ya miwa hapa. Ni kitu moja tu, Mheshimiwa Rais, order the Ministry of Agriculture wa gazette Ken Pricing Committee na bei ya miwa itaenda juu. Hiyo peke yake. Mwisho, Rais, wewe umetupatia Oparanya kule, umetupatia Musalia Mudavadi, hapa Bukuzu Land umetupatia Wetangula. Hawa jamaa watatu, you must deliver for William Samoei Ruto 2027. Mimi yangu Rais na mambo mengi, niko kuambia sasa vile umechukua baba yetu Wycliffe Ambassador Oparanya, sisi sote tumealign. Na tunakushukuru kazi ya stima katika kaunti ya Kakamega. Kakamega ndiyo ilipata the biggest share ya mgao wa stima, na contractors wanaingia wameanza.